Waishilizi watukufu wahe Radio Nukta FM. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Waangalizi watukufu wahe shabakatil internet ya ntosa na salamu hoju ya hanyi. Mubasharatan ranzi nda haruma omji waezi moroni. Hunu garim nikaoni hawajimla. Ivu mao haruma enti ya hatu honyonsi. Mbibunga ona nyimjoka urilunga haruma ezi habari za hatu za komo. Tosa. Nasalam hoju ya hanyi. La plateforme multimédia et multiservice pour la promotion de la démocratie et de la bonne gouvernance au Comore vous présente. Utitwamo tihufa, holiho, lwashindanao na Raisa Azali, enamna wajitamkao zemara za mwiso zimu, haruma umji waezi, wa Bruxelles. Le ridicule ne tue pas. Ou tu sois menti ou fa. Badili ou lenze ou vunziha. Kerengwe ou wamzani. Watoka wazama vuriapa wapihawali. Kerengwe ou wamzani. Watoka wazama vuriapa. Walamu hawapihawali. Rahana buamba. Wazawanu. Ema sikini. Ema rainya wakomori. Watona wahanu. Waudailia. Ema hoza ya hao. Yensi. Itona opposition yonsi. Yotinti. Hainansi. Yanzo ikane faliki. Zamaendeleo usoni, omshinzi wa hayo, de kontropua, de opposition. E ke opposition yo for, ye sirkali ya tsoka for. E mana wa ubishi, ulio, harmazezi rilonizo, abaha. Tsoma da inu rilonio ya azali asmani. Dezezi zaribili yaba nuzonti. Zisirikali zaribili yaba nuzonti. Emana zito na faliki njema. Emana enti ya tushinda ya roha hozi fungoni izili yo. Raisa Azali ya shemelezi zao emergency. Ndabu ya kaya kabati opposition ilo for. Harma enti. Shenge se opposition. Za henti inu gizo foro ze sirikali zi sojo libabo. Tena zike foro. Sha. Narambe zabaha. Ema na Raisi Azali ya sojo. Ya sojo tenga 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 ya vira. Enamna yanzao hindi. Gawu ya tona wabirilizi. Wambao no. Sha. Roha, nalawe, ya umaelezo, roha nalawe, ya umaelezo. Eze tuwa biyambi zijirio harmenti inu, zonti pia. Nemala mafuya jirio harmenti inu pia. E harmaze wizara, e harme mashirika ya daula. Kamtushinda majitamuka maonesa. Dosye zilo za kanti, za shangazai sirkali, za shangazai marainya, za shangazai warumao, warenga laiti. Sha, roha rinjie, hayi, alafweza mwiso, dodo ndo mwenze, wenda upwe sharafusha hedola, tine sharafusha Azali. Haukazali heni bahanu ya henda, gurengwa heishma. Ya hae, en tant que président de la République, chef de l'État, chef du gouvernement,
Chacha, laisse-la aller. Mlonilo. Kalisuonesa uka kweli, ni wandu wa ushinda mtowe azali, panuho mtowe yumbali. Demaranya wahanyu, hojwe zijirio, no ujwe namne iti swarifulao. Hawkeke version, eke version gionzima, eke maelezonga umadzima, deya hezirkali. Awe maranya kwa tujoba hanuendao. Eke maelezo, gatungu kamadzima, de ya hesirkali, de maelezo ya hesirkali, duwa rongo wao, duwa ambao, izu wafanyao. Shakwa tu kritikewa, ne opposition. E maranya wajua izu ondona hii, harmenti, she sirkali bahire tungo rongo wa. Hainu wakati opposition, ito kawihima rongo we, nalawe. Vidimana rambao kaya, riulenze uvunzi hakere ngeu wa mzaani, watoka wazama vuri yapa wapi hawali. Hauka, rieshi mwati jubanu, tarehi ya henti ngeobanu. Muhammad Taki Allah rehemu, Taki Abdul Karim, Sedali Kemal, Abbas Yusuf, wawandu walwite, mbana za kisiasa nezezi za bilabanu. Ye parti shuma ne yuendese ne MPDC. Hai. Wakumurira hakuwa jadi waza. Wawandu emalideri wa uwara. Emahayamu iso. Ranzi 90. Hashi una majana shenda. Namingo, shenda, zempanga ne zembwana za siasa, za waniwa, wano. Haina mdu ya waka ujitamka. Waka ya, ye aseki ya kabano. Ya tende wakati ya isambana za wana zioni. Wakabonzi waka uonai ma mercenari. Neyezi, ya mercenaria ya Ahmed Abdallah. Waro hayabu waja hata wajabanu waja wafanya Front Demokratiki. Ye parti shuma ya jaya wangaria. Ye UNDC ya jaya wangaria. Abasi Yusufu wahimi bahe. Wahimi wa wana zembana za kisiasa. Wakahanziha. Fanya ze trakti za hao. Wenjia harme majurno ya henti. Wenjia harma ze radio za kanchashi. Harma henti. Wonesa. Enamna inti ya hawa iswari fulao. Enamna inti ya hawa iswari fulao. Emaraini ya welewa wejua ezifanchi hao nro. Nezifanchi hao nai. Shaabaha. Haa. Ranzi 2016 haja. Ranzi 2016 haja ujana lelo. Haa. Wakumuringwa unaundongu watu paroziona. Ubishi. Eka huono, yema pankarti ya fanyu wao. Ulaya, Faransani. Na haruma wa umoja wa ulaya zentizama za ulaya. Mfano de za Bruxelles. Huone ma pankarti ya kaziwa. Sambina lawe. Faina na lawe, faina haula wani azali. Na wanungwa juwao, ukihena mna faina ya ulawa. Mfano ni mifano mili nchugo itowa. Faina, kama si mrutu juwa ka faina haulawa. Wa wafaina kwa julihani hao. Shangetu mwamba uka azaliri ya wafaina. Wafungwa wandu majana maili. Na mingo minane na watanu. Harme prison, harme mezon dari ya moroni. Wendo anza wangaliye uishie mapankarti neze slogan zila wa ufaransa. Ni opposition. Demilie de prisonye. Politik. Des milliers de prisonniers politiques. La réunion, y'a Boranzi, la réunion. Sur 900 000 habitants. Wandouziwi majana chenda. Walo la réunion. Basi wandou wadouho magobani, wandouziwi zili na majana mani.
sur 900 000 habitants, 2400 prisonniers, ils ont la réunion. Ils ont tolérance zéro. Tolérance zéro. La réunion. Comme tu as basé Kweli, ou Kamoroni, ou Fungo, ou Majana Maïli, ou Mégominane, armée prison. Pourquoi nous avons une pancarte des milliers de prisonniers? Comme nous avons une politique, nous avons une chandra de Buhari. Nous avons une fungo à Moroni. Nous avons une wahibambu zinga. Nous avons une wahibambu zinga. Nous avons une fungo à Moroni. Nous avons une agression sexuelle. Nous avons une wanga mizawana. Il y a un prisonnier politique qui est Moroni wa Wanga. Il y a un deuxième prisonnier politique qui est Moroni. Comment est-ce que c'est? Je suis un mnyanya. Izo, Izo, Sosu, Jua, Ramnikani, Thamani. Ani Ramnikani, Thamani. Hauka Thamani, yoyo ujaha, urahafu wa makalima. Urahafu wa udafiu, fikra. Na mwambe nyinyi opposition zisohenda nro harmenti msambe nrabo bayo kaiturengeza yenti mwende Bruxelles handani mcha mwende Bruxelles kadabili ye resulta hindi c'est le ridicule. Ani où pouvez-vous chez vous? M'dis pas au chez vous. Bas. Azali, hein de Bruxelles. Haringwa, ha chez vous. Na chez vous lila. Goujore Jay Moroni. Mfumdarini, haringwa, ha chez vous, na chez vous lila. Il est le chef de l'État. Kamungabili. Et malamafu. Yaliovanu. Yalona wandwa hahe. Shabakati l'internet ya loba nurizamba wo. Ukaze nongo. Gaze ndonai. Harma bandu ya mashirika ya daula. Matowa ze detayi ne ze dosye. Na hizo emana. Mtso ujua ye zijirio. Emana mtso ujua ye zijirio harmenti ya hanyu. Mahima mazamba ndapomulo maveke. Ndapomulo maveke. Si si shabakati l'internet yangaswa Facebook FM ngeyabo bandi zamba waza matangazo ngizo vanu ngazifanya uhazi ndrahafu ngazambaho ezendaho nezito henda wakomori ngwaishi yao esirikali ngwaishi yao karitima big mama. Karitima big mama, ngarambao, ngargabilio, mze sirkal. Rimambia. Woutoshe. Oumavudwamana. Ulona bandi ya wangu wa mzingiza. Ngarito wao ze detay. O million pre. Ya he malamafu. Ya jirisi wao nuandwa hae. Sisi. Ngari tekeleza uze wajibu za hatu. Antanke media. Izo radio hanza vanyu. Nyinyi mavamana. Mshida nona ye. Mdo ponde. Dosie. Ike mara yangu wa mshia uninga mrongo wao. Waishi uka nyinyi mavamana. Mutajiao maudu mjemniki waze vamana za henti inu. Mziendese. Shamtike wandu wa mnyanya. Msike wandu wa mnyanya. Azalia tito mrenga ni banu. Hamtia ni mfulio ni jamabuzilu medanga. Hadomra ni karavashi. Pasuke katunda karavashi mimi. Gumro ni karavashi nyinyi. Mambao nga manzo mumto. Izo lizo sisi rambao. Izo lizo sisi rambao. Nga rambao ya ukaya. Ngarisa hao opposition. Fort, fort, il y a Gabil, là, il s'azali.
Sina yonga sima kategorik. Yoka. Eka ume donda unu. Eka ume donda unu. Ra isazalingu joruma banu hata zira ilu ya javuzele juju. Eka ume donda unu. Domendo wa sanganati. Na uswarifuye mbabititi mloni nyomi. Mbabititi ya mali. Mloni nyo. Kwa winji wa hanu nganye mamasikini. Nwandu mlo ulaya. Mshida nona azali. Lani mshida nona azali. Nganye mamasikini. Ngamlazi wa winji wa hanu harma kanapi. Winji wa hanu. Kamsi na situasyon ya maisha. Ila mbabititi mloni nyo. Na mwisanganye wazima. Mfusanye njitowe fidia. Njitowe fidia. Njehunu. Masiwani. Nje mgabiliane. Danya wanwa hahebanu. Sur le terrain. Mana humanga niendao. Imana. Yo Etiopi. Addis Abeba. La himaende. Haini mwa haende. Kado bilia. Kado zima. Addis Abeba. Harma omoja wa Afrika. La himaende New York. La dimanche de Washington, la dimanche de Bruxelles, la dimanche de France. Iho, en wakati ya juhenda iho, Raisa Zali, kujo hifadhiwa, hasheo, na shehulila. Gamjo urendeha, mabuzmeti, kamudu hanza mshidane na ye, Addis Abeba, hau mshidane na ye, New York na Washington, na Bruxelles, na Paris. Moso rende hamaveke. Shahunu hundohani. Undi hora isazali ya rumao. Katsuruma Paris. Katsuruma Bruxelles. Ngurumo Moroni. Na Msamdu. Na Fumboni. Na mje hunu mbabiti timloni yo. Mje mji manifeste. Mjitwe filia. Haka yola vima. Hini mdu wano. Mbana. Za siyasa. Habu la vima jitwe filia. Raye reziba. Ya jitwe filia. Ujitwe filia uka. Mkini ya fungwa. Mkini ya bubulwa. Mkini ya hundezi. Habu ujitwe filia. Wanu wanu wanu. Harme hazi inu ya matangazo. Wanu inu hazi ya riski. Kabati hazi ito na riski. Wanda huli mandoni mungu. Kabati hazi, ito na riski. Kabati hazi, ito na riski. Riski. Duwandu, wande yao, bure, wala chao wakati wa hao, ne maisha ya hao, watu ujwa ulala, wasiuha, mpaka wa ishilie nono. Ili waje wa mde. Wawandu ikau kwa jadoshi kwa, kwa jado shida hata unzingara hata mbansafu. Ani mbansafu. Jao. Haruma maesha. Haruma mzalhani. Haruma zenungo zonzi. Sha. Izo mengo ni mweze riski. Zahe hazi. Zahe metie. Nuhunda wandu wa hufumbuwe. Na hii. Na watu wandu ikau wastahiki wa hufumbuwe na hii. She enifanye. Ha? Chabu gabo ze risque tena. Gabo ze conséquences positives. Le wandu wa soja ulala. Wa soja ulala. Rao jayishi ya shabakati l'internet ya. Waringa ilmu. Waringa marifa. Wa informe wa wajwezi jiri yu harmenti hao. Wa wandu wenji. C'est des milliers, des milliers. Et Katsamba, des milliers, des milliers. Haina usikundongo wawan. C'est des milliers. Zawa komori. Walu harme dunia na humaswa. Wanzao haina usikwa ishile shabagati l'internet. Fundi. Usome so informe. Izo conséquences. Izo conséquences. Ngi. Mimi no solo mrejein. Hakaba numi. Mikodo. Shamitadu. Sinamru.
ni mrao harme serikalini. Sina mru ni mrao harme serikalini. Sina mru ni mrao harme opposition ya hanyo. Nga mistake. Ranyi opposition. Ranyi serikali. Lakini nga mibuhari. Ezembi e serikali wazijiri sao. Karsuzi kosione. Karitsuzi kosione. Karsuzi emiria. Zenjema e serikali wazifanyao. Serikali ya rais azali. Nga sisi nao hauka izolo izolo. Ils ont des objectifs de heart. Et sur Kali, Fanya Njema. Zembi, nini opposition. Mzi Fanyao. Na domjitam konayi. Domjitam komuyi. Wahanyu. Mtsuandwa ume. Shamlo mabweze. Mtsuana orientation politique. Mtsuana stratégie politique. Gaziri hozao. Ngali msahaoni. Mjitamuke haukweli, haukweli, haukweli. Hafaida nzima hindi rihunde development harma enti. Haukaya ti itona opposition yotinti. Wakomori walo banunga anza waelewe nrongo. Waelewe nrongo muhimu swafi. Ensi imu niya wakomori wonti pia. Yemiji ya hule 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 ya masafarini. Wanufunguni ngome iho safarini. Misami huli mjini iho safarini. Mbeni ngoma iho safarini. Msanga juu ya dimani iho safarini. Kwamba la washili iho safarini. Dembeni ho safarini. Mtsuje ho ti safarini. Ikoni ho ti safarini. Isanda mjini ho ti safarini. Hahaya ho ti safarini. Parce que ye miji. Ye shio harme centre ya he capital. Harme centre ya he capital. Le centre de la capitale. Ani hahaya ho da mtsuje. Ho ti safarini. Iho samba ou denba ou le grand moroni. Le centre de la capitale, Yoti Safarin. Chemi Jio Yontipi, Riyama Safarin. Reilo Homjini, au capital. La Zingiza est capitale, Yamoro. Wanada Mwanshio Yabonsipi, Ho Wadima Hainam Ruyem Komor. Kabatim Hum Aumtiti. Et Tafauti. Ya hema nada mkomori. De ilmu ya hahe. No ustarabu wa hahe. Wodo hutajwa uharmenti. Ya bo ye mhun. Ye mhun harmasi. De muadilifu. Ya soma. Wode mhun harmasi sotipi. Ala ilmu nuru. Zeyezi zabila banzo ntipi. Haina mru yoto lungana nuandru yeye yanzao. Amtu ambalo mjini hatu ikoni. Ikoni jabali. Ezi inu ya azali. Ye inu me wandu wanga wana wa ikoni. Wawenji. Ye ito wa wana wangavi wa ikoni. Harmaye periodi inu ya hema hasita inu. Wawenji watolo. Rawanomewa. Rawakaya watolo. Harme miji ya henga zija ya hema siwa dinamna yopia. Watu huu wanome wao, nu watolu wao. Walangu anji yao, walangu aru hao. Dabalabwa huangazi jamba uka, ya numa jumba, ya unjia, na ulawa. E premier conseiller, wahi ambasadi ya hatu, apari wa mwana mwikoni. Haka mwana mwikoni. Harumu ya wakabu, mahaya waza, haenshi yao. Hafanya hizo ya shinda. Hatolwa. Hatolo. Kaba hundi hawandu. Wasingi msasa. Bahatolo. Uwe msasa. Shei jirma ya humi chwa ikuli.
nejirma ya homchua moroni, nejirma ya hemijia hengaziji, wanua depase yao, ya ukaya fulani, hakava mana hatoolo, hazini yao, gabajoka ujuha manifestasyon, ba fulani, nono haka hazini hatoolo. Uweke, uweujinga, uweke uweujinga, hemijia hatu yomijia baliri. Ilona wana wa starabu wenji. Wasoma. Mfano do mjini hatu. Ikoni. Simengo ni mwe. Mijimi huu. Ilona wana wenji wasoma. Simengo ni mwe miji ya hekomori. Ilona wana wenji wasoma. Harumemi vapia. Harumemi vapia. Ikoni jabali. Azali. Hanome wanga. Hanome wenji. Hatua wanga. Et premier conseiller wa he et consulat ya Tunisie en bas Youssouf Youssouf Hamad. Youssouf Hamad wa de mana chiwangu. C'est mon cousin direct de mana chiwangu. Mbaba he de mon baba angu. Même père même mère. Ka premier conseiller Tunisie hatol. Et si kaja duanza rejeziwa, duanza rejeziwa. Chaka ja rejeziwa. Muhammad Mbeshezi, mwana mama Muhammad Mbeshezi, manzan wangu. Kaja ka conseiller wa président. Conseil en communication, hatolo. Mwishi ya bru. Ikoni ya ukayari ga revendikeo. Ibrahima Madamsa. Haka receveur. Central. Wahe DG. Wahe Direction Générale des Impôts. Ajid. Hatolo. Mwishi ya kiyo. Wana wa ikoni. Yavo. Ritishie. Mru. Ulo serehini. Haulo mbashile. Haulo mjankanywa. Haulo telezini. Mwanamu mjini hawa hajano mewa atolwa. Wajua wadulisiza msasa. Na ike msomo. Panu ya administration ya Komori. Yoya huwa na wakomori pia. Haini yezi ngejo udungana nuwanro hayo. Simabiani zoba nuro. Beseka mtulo ishi anro. Nga mtuko wishabizi mforwani. Enge Muhammad Ali Swalihi Mamadou haka haunru, haka shindi azali, na mwenye baraka. Ezi ya Muhammad Ali Swalihi keja joka hisarane jaka ministri. Izo mwumreje zizoni nro. Katsi u ministri antuka poston ku. Mengone mweze poston ku za henzi. Enge Muhammad Ali Swalihi haka haunru. Si joka tidoru me lansanu. Harmen yezia Muhammad Ali Swalihi Mamadou. Chami yezi mgo amba tinda he. Amba azali. Changa mambo. Kairi zinur. Rahana zinu wajina. Wena rejei harmen bahaza hangu. Ikawo. Msuwa na nrongo za jo. Paro jos. Nitowa raisa azali. Hauti jino vya juparo jo nitowa banu. Vanu harmaze do manazangu. Directeur wa heshabakati l'internet ya. Manager wa heshabakati l'internet ya. Amjo faminiyo. Gamjo hufa minio. E posto inu. Hapka ini ya hangu. Minna itunga. Emru njoka udo mrehemu vanu. Sila imberi mwenye Facebook. Wendo njoka udo mrehemu. Wakati njo hunda mali. Gamjo mrehemu ni mfanye tatima. E mwenye Facebook inu. Kabasi, mdujoka hunishangaza. Harmazi habari zini. Ebonge mdati shangaze mdu. Mdati komjini hao hashangaza mdu. Ini wanzo posto nendia lili ya zali betisalamu. Shamdati ke hunado turune. Mdati ke hunado turune. Le premier conseiller wa ambassade ya hatu ya Paris hatolo ni Hamad Hamadi wa wana wa ikoni waili wa wana wa ikoni waili Hamad Hamadi wa mwana mu ikoni hauka woshi mejwangu hanlole mwana mshu hangu hanlole ya cousin wa mwana hanlole ya cousin wa hangu direct. Direct côté paternel.
direct au côté paternel. Ah oui, madame, il connaît. C'est dommage, Sosa. Ou madame, il connaît chaque clic. Wakatuwa he uja. Okaende za he. Mbaende za. Si kartu sahari juwe he tenwa. Yafanya. Wenji wakadauna azali. Azali ya watowa. Wenji wanawikoni. Wajurenga thamana. Za he daula. Wela wameli meli. Woto nji alas. Enge. Garumba wa Mwenyezi Mungu mtukufu mwenye rehema. Rionane nanyi hazema. Ekema utiri ba nafasi. Yemfumbilinu rireje banu lira hamada zinu. Imanama Najim, imanama DJ Shingo. Mudiru jimla wa he radio Nukta FM bwana Madafar. Gar hishimla nao na utusana. Na wamba Mwenyezi Mungu ike. Ematangazo yendele hausawa. Hafaida nzima ya hiyonsi. Ala barakatillah.